Hamidu Hemedi Mvungi, miaka zaidi ya 20 iliyopita alikuwa mfanyabiashara mdogo kabisa wa kuuza sigara, chipsi, karanga, mayai na kuchoma mishkaki Mwanga Lembeni Kilimanjaro. Kilichomtofautisha yeye na wenzake ni ubunifu wake wa kufanya kitu cha tofauti na wenzake, japokuwa wote wanafanya biashara ya aina moja. Hamidu anaamini Mungu alimpa elimu ya kuzaliwa, lakini elimu ya shule hakuipata kwa ukubwa. Mimi elimu nilisoma mpaka darasa la 7. Lakini nilijikita zaidi kwenye kibiashara zaidi. Kwa sababu nilikuwa naamini kwenye biashara ndio ilikuwa kwangu kuna mafanikio zaidi. Baada ya kufanya biashara kwa muda mrefu Kilimanjaro, Hamidu aliamua kuhamia Dar es Salaam mwaka 1988 na kufungua duka Tandika. Akaanza pia kusafiri mikoani kufanya biashara ya sukari, sigara na bidhaa nyingine. Alitambua hana elimu ya kutosha kutoka darasani, lakini kuna vitu aliamini akivizingatia atafanikiwa kwenye biashara. Ya ni biashara nilifanya kwa muda. Nilikuwa naweza kuifanya kwa muda mrefu. Nilichokuwa nakiamini kuwa ninapoanzisha biashara nilikuwa lazima nihakikishe kuwa nimeweza kuona mafanikio yake. Biashara yote unataka kuifanya iwe ni ya level ya juu au ya chini, nidhamu. Nidhamu ya kibiashara, nidhamu ya matumizi na kuhakikisha ufanye ile biashara inayotakiwa ifanyike katika njia iliyokuwa ya sahihi. Toka Hamidu amemaliza darasa la 7 na kuanza kufanya biashara, amefanya biashara zaidi ya 20 mpaka leo. Pamoja na kufanya biashara zaidi ya 20 kwenye maisha yake, kuna biashara moja tu ambayo ndio ilimpa mafanikio makubwa kuliko biashara zake zote miaka 10 iliyopita, na ndio biashara anayoifanya mpaka sasa. Biashara iliyokuja kunipa mafanikio makubwa ni wakati nilipoanza kuuza sasa biashara ya kuuza vifaa vya simu. Kwa sababu naweza nikaamini kuwa nilikuwa Mtanzania kwanza kuanza kuingiza vifaa vya simu. Mtanzania Mswahili, basi naamini ni kwa Mtanzania wa kwanza. Wakati tumeanza kusafiri kwenda China, nafikiri tulikuwa tuko watu wachache sana. Hatukuwa tufike watu zaidi ya kama watu 6 au 7. Sasa wakati tumefika China, ikawa biashara ni nyingi sana. Kila unachokiona ni pesa. Lakini sasa ni kitu gani unatakiwa kukifanya? Sasa wewe ni wewe sasa na ubunifu wako. Tukawa tunaleta beti za saa, tunaleta mikanda ya saa. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta vitu vya venye kilo ndogo ndogo iliweza kuleta, sababu mitaji yenyewe ilikuwa ni midogo. Sasa nikakumbuka kuwa simu ndo zilikuwa zimeshaanza kuingia sokoni. Wahindi wanaziuza, lakini sisi Waswahili tukawa tufanye hiyo biashara. Mimi nikathubutu, nikanunua chaja za simu na beti za simu na mifuko ya simu nikazileta. Kwa kweli hapo maleji ndo zilivyoanza kusoma kwa kweli. Hamidu anaamini yeyote anayejitambua na mwenye nia anaweza kupata mafanikio hata katika umri mdogo kabisa. Mimi nikiwa na umri kama miaka 15 nilikuwa nishanunua gari. Miaka 15? Yes. Nikiwa na miaka 15 nilikuwa nishanunua gari langu kwa pesa yangu mimi. Nilichokuwa nakiamini kuwa ninapoanzisha biashara nilikuwa lazima nihakikishe kuwa nimeweza kuona mafanikio yake. Biashara yote unataka kuifanya iwe ni ya level ya juu au ya chini, nidhamu. Nidhamu ya kibiashara, nidhamu ya matumizi na kuhakikisha ufanye ile biashara inayotakiwa ifanyike katika njia iliyokuwa ya sahihi. Biashara kubwa kwa sasa ambayo anaifanyia kazi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ni ujenzi wa kijiji cha nyumba Kigamboni, akiwa ni miongoni mwa Watanzania wachache waliothubutu na kuvunja rekodi ya kujenga kijiji cha nyumba. Idea yake ni kujenga nyumba za kutosha kwenye eneo hili, ambako ndani kutakuwa na kila kitu kinajitegemea, ikiwemo gym, viwanja vya mpira, supermarket, makanisa na misikiti. Ya kwanza kabla sijaanza kujenga Kigamboni, nilijenga Mikocheni. Nazo apartment kule Mikocheni. Nilipojenga zile apartment, kwa hiyo nilianza kupata idea sasa ya kujua maana ya nyumba. Tayari kana wateja wanakuja kupangisha nyumba, nikaanza kujua la kumbe biashara ya nyumba ni biashara. Lakini sikuwa naijua kwa upeo huo nilikuwa na ujua au nilikuwa na usikia sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa idea yangu, nilikuwa naweza kuona kuwa okay,
baadaye naanza nikaingia katika hiyo biashara, lakini sikuwa naelewa kwa ningeingia katika level gani. Sasa nikajiuliza, kwanza hawa wenzetu wanafanyaje? Kwani inakuwaje? Kwani niliamini kuwa kama wao wanaweza, kwa nini nisiweze? Basi Mungu kwa kweli alinipa ujasiri wa hali ya juu. Nikasema hata mimi ninaweza. Basi wateja wakawa tayari wameshapenda viwanja. Lakini na mimi nikasema hapana, mbona na hii kitu nataka kuuza viwanja? Kwa nini nisijenge nyumba nikauza nyumba? Kwa sababu kila ninaposikia kwa wenzetu South Africa, Kenya, ni biashara kubwa sana wenzetu wanaoifanya. Lakini nitaifanyaje? Nikasema hapana, nitathubutu. Nitathubutu niweze kuona inakuwaje. Basi nilipomaliza kufikiria hilo, nikamtafuta mtu wangu anayenichoreaga ramani zangu, nikamweleza idea yangu, tukakaa chini akanitengenezea. Ni project tunatarajia kujenga nyumba 1560. Nyumba kwanza tumeanza kujenga mwaka jana mwezi wa pili. Nyumba hizi za kwanza nafikiri ziko tayari. Tuna matarajio yetu kujenga nyumba 150 fesi ya kwanza. Ya tuseme kwa sasa hivi tumeshaanza kuuza. Tumeshaingia sokoni. Ya nyumba moja ya bei ya chini yenye kiwanja cha square mita 600, nyumba ina square mita 178. Ikiwa imejengwa imekamilika mpaka na garden na majani, kila kitu imepandwa na paving na barabara na umeme wako na maji, kila kitu unakuja unaikuta ndani. Utapata kwa shilingi milioni 330 pamoja na kodi. Yeah. Okay, hiyo ni ya chini kabisa. Hiyo ndio nyumba ya bei ya chini. Na nyumba inakuwa na vyumba vingapi? Hiyo ina nyumba ina vyumba vinne, vyumba vitatu na extra ya rumu moja. Ni mtu aina yoyote yule Mtanzania. Na Mtanzania huyu anaweza kuja kwa kulipa cash, kuja kufanya mortgage, kulipa kwa installment. Sisi sote tunafanya. Na haimaanishi eti kwa sababu huna cash basi huwezi kuja kuoni nyumba pale. Hapana. Unaweza kuja kuoni nyumba hata kama una cash ukaja kulipa kwa installment. Kwa sababu asikudanganye mtu, kuijenga nyumba mpaka nyumba inakamilika utaongelea milioni 300, lakini naamini kwa milioni 300 ni hela nyingi, lakini si nyingi kwenye kumiliki nyumba. Kwa sababu unapojisema kuwa unataka kumiliki nyumba, ni nyumba gani unataka kuimiliki na eneo gani? Lakini unaposema unataka kumiliki nyumba kwenye Hamidu City, unajua unamiliki nyumba yenye facility zote. Kuna swimming pool, kuna viwanja vya michezo, kuna supermarket, kuna gym, kuna kila facility yote inayotajia kuwepo katika project hiyo ipo. Ni nyumba ambazo Hamidu amezijenga kwa ajili ya kuziuza na sio kupangisha. Ameamua kuwarahisishia kazi wengi ambao wasingependa usumbufu wa kutafuta kiwanja na kuanza kujenga nyumba wenyewe. Nyumba zote za Hamidu City ziko ndani ya uzio mkubwa na kuna walinzi saa 24 ambao jukumu lao litakuwa ni kusimamia ulinzi kwenye kila kona, ili kila mtu au yeyote akinunua nyumba ajione kwenye usalama mkubwa ndani ya Hamidu City.